babu wewe. Kesho kunakuja mchana. Leo naona umeleta usiku. Si unajua bwana, unajua mchana wanga mwingi. Lakini mchana mnasikiza mimi naingiaga na niko wako afu chai hamna. Watu wale kuna kitu. Mbona wewe usiku? Subiri, subiri. Subiri niko jirani pale. Niko ngiane kitu kidogo. Na usielewe, ukizaa kunikuta. Tumbia bwana, utaniui. Toto mdogo watoto wadogo wadogo hawa anawataka mzee Chomeka. Lakini si unajua mzee Chomeka anapenda wadogo wadogo lakini anataka kufanya kitu kibaya. Ndio. Kufanya kitu kibaya. Twende nikakustiri. Asije akakupa. Ndio hapo. Hi, how are you friends? My name is Aisha. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Channel Boy TV ili upate video mpya nzuri nzuri kila siku. Thank you. Bye bye.